tunasikia kutoka nje. Mimi nikiwa mzee, nikiwa mmoja, nimesema hata mimi nimekuwa mmoja ya kuchanga, sababu kwa nini mambo mengine inafanyika na wenyeji hawajui? Imefika mpaka kwa redio. Basi tunajui. Hey. Sasa kama ni serikali ichunguze mambo mengine na pia hata sisi tunaweza penda tujue. Ilianza wapi? Ilianza wapi? Ndio ifike na wenyewe hawajui. Tuko na amani sisi. Bibi tuko kwa sababu tuko na amani. Hapo sasa tunataka ukweli. Sana amani hapa. Ndio hiyo tunauliza mwenye yako na karatasi tafadhali atupe. Ndio hata sisi tuanze kujua kweli kuna kitu, kuna makaratasi limoko kwetu. Wewe kama kiongozi wa eneo hili labda unawaambiaje wakazi? Wakazi naweza waambia, nirudie tu hiyo ya kusema kama kuna mtu hapo na karatasi. Sababu inawezaje sasa sisi hatujaiona hivi tupita tuko hapa na tumeona leo. Lakini expert yenyewe hakuna. Kusema hakuna. So next. Haya, wacha niongee mara moja. Okay, na wasalimu wote, mjambo. Sisi ni masikitiko ambayo tuko nayo kwa sababu kuna watu wanaanza kufanya. Okay, kwa majina naitwa Daniel. Uko na shamba? Au mimi ni jirani hapa ya Mumbi. Na mimi ndio nimepata hiyo ripoti ya hiyo makaratasi. Haya makaratasi yanania mbaya kama yanaweza kuwa ni ukweli. Yanaweza kuwa ni mtu anania mbaya ya kutaka kutenganisha sisi kwa sababu maandiko yanaandikwa ya kwamba sijui wa Kisii, wa Jaruo na wa Kikuyu. Sasa unaona ni inaonesha ni kama watu wengine ambao hawajatajwa hapa ndio wanafanya haya mambo. Makaratasi yameandikwa kwa sababu tumeyaona kwa mitandao. Wenye wako na mitandao nafikiri tumeyaona. Lakini sasa sisi ambao wakaaji wa hapa tunaomba tuweze kuwa na amani na tupuuze hiyo makaratasi. Kwa sababu mtu mmoja anaweza kuja andika ya makaratasi aweze kulete kuja kututenganisha na amani ambayo tuko nayo hapa. Kwa hivyo chief amejua, county commissioner amejua, hata Jumanne tutakuwa na mkutano hapa kanisa ya AIC hapa kwa chief ili tuweze kuongea hilo jambo, kwa sababu hiyo jambo inatuletea uchungu mwingi sana. Sisi wote tuko na amani hapa, ama nyinyi hamna amani? Tuko na amani. Kuna mtu ambaye ameshawahi kuonesha wewe kidole hapa? Hakuna. Kwa hivyo ile upendo tuko naye, tunataka tuzidi kuwa nayo hata milele mpaka Yesu akuje. Aya, kuja hapa. Sema chini hapa. Ya saronge. Aya. Rudi huko. Kwa majina naitwa Phyllis Kemunto Wambua. Mimi ni mkaaji hapa Eldoret. Nilikuja hapa kitambo kidogo. Nilielewa hapo. Ongeza sauti, ongeza volume. Sasa mimi nilikuja hapa hivi, mimi nashangaa sana. Hii maneno yanayoweka mapost kama kwa post. Sisi tulikuja hapa corona tusumbue na tusumbue na tusumbua. Bado wanatokea mapost na tunyi tufanye tena corona tena mapost. Sasa tutapigania gani? Tutapigania post ama tutapigania hiyo corona? Sasa gari gani? Sisi tutume mwili yetu kwanza afu tuweke mapost baadaye. Kwa maana kuweka pesa mapost mapema mapema si mapema. Na yangu mimi naye waoni. Haya Alex, turangu waona una shamba. Haya Alex asema. Haya Alex, ni mtauza. Kilinda rembo. Okay, kwa majina kamili naitwa Alex Omondi. Mimi ni mkaji wa Kipare. Na mimi ni community policing. So hiyo maneno tulisikia tukashtuka sana. Kama wakaji wa Kipare. Posi zangu 207, tujawahi kuwa na vita. Na kama kuna mtu ako na lengo na watu wengine wasigonganishe watu wa Kipkaren, tafadhali. Sisi kama wakaji wa Kipkaren tumekaa na amani, hatujawahi kuwa na ukabila. Posi wote tunakaa pamoja, tunashare maploti, tunashare kila kitu. Oh, kitu ambaye naweza tangaza sasa hii, kama kuna mtu akona lengo na mwingine, tafadhali atafute huyo mwingine, asitaje mambo ya ukabila, sababu mambo ya ukabila ni kitu mbaya sana. Kama sisi vile tulipitia hapa 207, tukisikia tena maneno ya karatasi ni kama mimi naweza chukua tu kamba ni chinyonge, kwa sababu tulipitia mchujo sana. Kwa yoyote, mimi sisi tunaomba amani. Sisi watu kama Kipkaren sisi tuko na amani. Kama kuna mtu ako na lengo, naomba serikali afanye uchunguzi mapema. Kama ni ya ukweli, atusaidie mapema kabla jaumana. Asante. Haya, acha niseme kwanza.
Basi. Waje mheshimiwa ongee. Wao mstaafu. Waje mheshimiwa. Waje mheshimiwa ongee. Waje hii mluya yetu aongee. Kwa majina ni Richard Wanda. Nilikuja hapa 205. Na hii mambo yenye inaongelewa imekuwa ya kushangaa kwangu kwa sababu mimi najua muda wote nimekaa Kipkaren tumekaa makabila yote. Na tujawahi kuwa na hii vitisho. Vitisho yenye ilikuwa nayo ilikuwa 207. Na tangu wakati huo hatutaki yale ambayo tuliona 207. Hata 207 ninakumbuka wale ambao tulikaa nao hapa sisi kama wakaaji wa Kipkaren tulilinda estate yetu. Ni ukweli au ni uongo? Ni ukweli. Watu wenye walikuwa hapa Kipkaren 207 tulilinda estate yetu au hatukulinda? Tulilinda. Kwa hivyo tukue na hiyo moyo na tusimame kama watu wa Kipkaren. Amen. Pepo yenye itakuja Kipkaren, watu wa Kipkaren tuishinde katika jina la Yesu Kristo. Noele na pepo za. Ngoja hapo wewe kijana. Kamwele kanisa. Haya. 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 Okay, kwanza ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu amchambo. Mimi ni mkaji wa Kipkaren. Kwa majina naitwa Isa, tumiatiki kwa sike. Pia mimi ni community policy wa hapa. Jambo ambalo imetufikia sisi kama wakaaji wa Kipkaren imekuwa ni mstuko kwa sababu sisi wakaaji wa hapa wenyewe hatujajua hiyo kartasi, hatujaiona hata hapa, tunasikia tu kwa media na vitu vingine. Sisi kama wakaaji wa hapa tunataka kuilaani hiyo kitendo. Na tunataka tutangaze ya kwamba kama wewe ni mwanaume enough unataka kutenganisha the community ya Kenya wenye wanaishi hapa. Tunataka ufanye mchana tukuone tujue wewe ni nani. Hiyo maneno hatujaisikia. Na mimi kama mwana youth hapa nasunguka Kipkaren the whole day kwa sababu mimi ni asala nasunguka kila mahali. So watu wanataka kuleta conflict hapa, tunataka tukatae hao watu kwa jina la Yesu. Tunataka tuimize serikali ya kwamba hao watu ambao wanataka kucreate conflict about the communities or within the communities, hao watu wafanye investigation. Wawekwe ndani kama kuna watu wanataka kufanya hiyo maneno. Sisi wenyewe kama community wa hapa tutafanya binu chuu na chini. Tutafuta watu ambao wanataka kukongesha ta community ya Kipkaren. Na tunalaani hiyo kitendo katika jina la Yesu. Sina maneno mingi. Amen. Haya, waje mnalisi. Kwa majina wewe bwana. Waje mnyonge. Una minya mkubwa. Hata mwasi. Haya, kwa majina naitwa David Kimeli Letting. Kokwas. Mimi ni mkahachi wa hapa penye tuko. Ni mkahachi wa area hii. Na nimekaa hapa zaidi ya miaka 30. Na sisi ni viongozi, mimi ni kiongozi wa area hii. Na ningependa niseme hivi. Sisi kama wakahaji wa Kipkaren, sisi ni kama manduku na madada sisi wote. Na tumependana sana na tujui hata hii maneno imetoka wapi. Na ningependa nikanushe nikisema hii ni maneno ya mtu binafsi. Kuna mtu binafsi analeta hii uchochezi. Sisi tumependana na tuko na amani na tunashukuru watu yetu wote kwa sababu hatuna mafurukano yeyote na hatuna chuki na tunapendana kama kabila zote za Kenya kwa sababu hawa ndio wako hapa Kipkaren. Na tuko na amani ya kutosha. Na hatutaki kusikia hiyo maneno. Na kama mtu atasikia neno lolote lenye linatoka mujaribu sana kuarifu sisi kama viongozi. Na hatutaki kusikia tena vitu kama hizo. Na tunaambia serikali wachunguze mwenye aliandika hizo vitu, adibiwe vikali kwa sababu hiyo maneno hakuna. Hiyo ni uchochezi na ni maneno ya kusumbua serikali. Kwa hivyo hatutakuwa na mambo mengi. Kabila zote siko hapa na wameongea. Na wameongea wote na tunapendana na hakuna maneno ya mafurugano katika Kipkaren. Amen. Na tunashukuru waandishi wa habari kwa kukuja kwa sababu ndio wachulishe Kenya kwamba Kipkaren kuna amani. Na tuna
mnapendwa na sisi wote kabisa. Na mtasikia siku nyingine atakuna, lakini hao wenye wanaandika hiyo vitu, hiyo ni mtu binafsi na sio watu yote. Kwa hivyo sisi tuko na amani, na amani tele, na Mungu awasaidie. Asante sana.